Moja kati ya taarifa njema katika vilabu vyetu vya hapa Tanzania, vilabu hivi vikubwa ambavyo vinashiriki michuano ya kimataifa, naizungumzia wananchi wa Africans ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambao pia wana rekodi yao ya kufika hatua ya finali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na kwa upande wa Simba ambao wana rekodi zao za kufika hatua ya robo finali mfululizo takribani mara nne kunako kikosi chao, na kuendelea kujiweka katika nafasi nzuri katika michuano ya Afrika. Lakini hapo jana zimetangazwa tuzo za Afrika ambazo zitafanyika mwezi Disemba, na kitu kizuri ni kwamba Simba na Yanga ni moja kati ya timu ambazo zinawania tuzo ya timu bora Afrika msimu 2024. Mambo yako hivyo, Simba na Yanga wameingia, ambapo Yanga ameingia mara ya pili mfululizo kuwania tuzo hizi, lakini kwa upande wa Simba ni mara ya kwanza wameweza kuingia kuwania tuzo hizi. Lakini pia kikubwa ni mchezaji wa kikosi cha Young Africans, namzungumzia golikipa Jigui Diara, ambaye pia ameweza kupata nafasi ya kuwania tuzo ya golikipa bora Afrika 2024. Moja kati ya nyota ambao yuko nao huko ni tunamfahamu golikipa Rone William, ambaye alifanya vyema katika michuano ya AFCON, lakini pia katika michuano ya ndani ya Afrika. Lakini pia tunazungumzia golikipa kama Onana, huyu ni golikipa wa Manchester United, ni moja kati ya nominees ambao wako pamoja na Diara, golikipa wa Young Africans katika michuano hiyo. Hiki ni kitu kikubwa sana kwa upande wa michuano au kwa upande ya ligi ya Tanzania, kwa sababu inaonyesha kuna namna ambavyo wanapambana kufika hatua kubwa zaidi. Lakini kwa upande wa Simba tunafahamu ya kwamba na wao wameingia mule, lakini matumaini ya kuzibeba kwa sasa hivi sio nyepesi, japo wanatazama kuingia tu katika nominees ni jambo kubwa, linaonesha kwamba vilabu vyetu vinafanya vizuri, ambapo tukitazama wanachuana na vilabu ambavyo ni majianti wa Afrika, Ahali Tripoli, Zamalek wamo mule ndani pia, ambao tunafahamu Ahali Tripoli ndio mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika, huku Zamalek ni mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho barani Afrika. Tujuze maoni yako, unaziona wapi timu zetu hizi mbili, Simba na Yanga, kufika hatua kubwa zaidi ya kuchukua tuzo hizi kabisa, sio tu kuwa nominizi bali kufikia hatua ya kuchukua. Tujuze, na kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.